Hapa ni mto wa Ewasonyiro linalopatikana eneo la Ewasonyiro Shopping Center au ukipenda ni Market Center, eneo ambalo kwa kawaida inajulikana kwa kushuhudia ukame unaoshinda ama unaopaki kwa muda mrefu. Mbele yangu ni mti na ni daraja la kusaidia kuunganisha eneo la Ewasonyiro linalopatikana kusini mwa eneo bunge la kusini la Narok na lile la kaskazini mwa Narok. Mahali ambapo nimesimama kwa sasa, kilichoko mbele changu ni uwanja ambao huwa linatumika na mechanic kutengeneza mapikipiki na pia kuosha magari, ambapo kwa kawaida huwa inakuanga imekauka kavu, lakini siku ya leo ni maajabu kuona haya. Ni eneo ambalo mara ya mwisho kushuhudiwa maji kiwango hiki ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2020. Kumbuka ni msimu wa mvua mingi linalozidi kushuhudiwa nchini baada ya watabiri wa hali ya anga kutabiri kwamba kutakuweko na mvua kubwa nchini kote. Maji haya huenda ni kwa sababu ya mvua ulionyesha usiku kuja eneo hili na pia eneo la Mau lililoko kwenye upande wa kusini na kaskazini mwa Narok upande wa juu. Tunasimamia hapo kwa sasa. Kumbuka jina langu ni Kipngeno Mutai hadi mita ya saa 10.